tupange internship na lazima tupange ajira. Na ndio sababu katika agenda yetu, na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Murang'a, mmenipatia watu ambao wanafanya kazi na mimi in the transformation of Kenya. Hapa mjumbe wenu ndio mwenyekiti wetu wa budget. Yeye ndiye anapanga budget yote na kamati yake ya Kenya. Kutoka hapa Murang'a mmenipatia waziri ambaye anapanga mambo ya finance na kuhakikisha kwamba projects yetu yote inasonga mbele. Kutoka hapa Murang'a mmenipatia mtu ya kukusanya ushuru. Eh? Kuna wengine wananiita Zakayo, lakini Zakayo mwenyewe yuko hapa. Na ni kwa sababu ni kwa sababu nimekataa mambo ya madeni. Nimesema hatuwezi kuendesha taifa letu kutumia madeni. Ni bidii yetu kukusanya ushuru yetu kama wa Kenya. Na ushuru inakusanywa kwa sababu hata kwa Biblia inakubaliwa kwamba nchi inaendeshwa na ushuru. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kushirikiana pamoja na mimi, na mmenipatia viongozi wengi mashujaa ambao wanafanya kazi na mimi. Waziri Alice ananisaidia mambo ya maji, na hawa viongozi wengine wote wananisaidia katika hiyo kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunabadilisha Kenya. Vile vile ningependa kusema kwa kifupi, nimuhakikishie my brother Irungu Kang'ata ya kwamba hiyo kazi anafanya ya health uko na support yetu 100%. Na hivi karibuni ile pesa mnalipa ya NHIF, sasa tunaenda bunge na tunataka kubadilisha sheria na tupangilishe mfumo ili tuhakikisha kwamba sisi wote tunabeba mzigo wa kutoshana na kila mtu kwa mambo yetu ya afya. Vile niliwaeleza, ile watu wa chini zaidi tutawapunguzia gharama ya NHIF kutoka shilingi 500 mnataremusha ikuje 300 hapo, na tunapanga saa hizi. Na sisi ambao tunapata mshahara yetu iko juu kidogo, tutaongeza sisi tulipe kiwango ya juu kidogo, ndio tuhakikisha kwamba we can carry the majority of Kenyans and make sure that health becomes truly bottom up.